Kwanza mimi nataka niwaambie pole kwa wale vijana wawili walipoteza maisha yao hapa Kianjokoma. Mimi nasema poleni sana. Na mimi nataka niwahakikishie wale waliohusika na haya maneno, they will not rest until we bring them to book. Mpaka wajibu kwa nini waliua watoto wa hapa Embu. Na mimi nataka niwaulize wale wote ambao wamepatiwa majukumu ya kusimamia usalama na mheshimiwa rais, waamue badala ya kutueleza kila mara ya kwamba wao wanaendelea na mambo ya siasa, haya mambo ya usalama yanazidi na kudidimia. Wale wote waliopatiwa majukumu na rais watekeleze jukumu zao kulinda maisha na mali ya Wakenya. Tukisikia ya kwamba magaidi wametoroka kutoka korokoroni, hiyo ni jambo la aibu katika taifa letu la Kenya. Wale wanaohusika na mambo ya usalama, they should take their responsibilities seriously, because the security of the nation is much more important than any assignment, even if they have chosen to be youth wingers of some politicians. They should equally understand that the responsibilities they have been given of ensuring that every Kenyan is secure and criminals and terrorists are behind bars is a higher calling and a higher responsibility than to be a youth winger for any politician.